kami takai na subscribe. Legends. Weke kuacha kunirova na kuniweka aido. Usikukuta nimeshinda nikilala yo. Wewe kazi yako ni kunipiga simu nikuje kwako yo. Wewe basi kwa nini unataka nikuje kuchafue yo? Tuma pia nitakula yo nikaja kafu niko aido. Niko na mbogi yangu ile ya shule yo nikubaya yo nikungoli yo. Kuchafua yo ni asanti corona kwa kuja sana nikukula na ku. Nikukula na kujificha kwa vichaka. Chaka. Hapo kiza jioni kifika tunaenda Jaba. Jaba. Pombe na sigara sisi tu tuwachanga. Kama tuliona zitufai. Bye. Sasa ni wakati wa vijana kuokoka na kutubu. Tubu. Sisi wakati wa kutuma kwa mapia kwa mambogi yo ni kubaya yo ni kungoli yo ni kuchafua yo. Ya santi corona kwa kuja kwa maana inaenda hadhara dunia mzima. Mzima. Unakuta baka pasa anaenda Jaba. So sisi ni kucheka yo na kukula yo. Ikituma pia ni chakula yo. Kaja kafyo niko indo. Mimi na mambogi yangu ile ya shule yo ni kubaya yo ni kungoli yo.